your children's children. Utaachiurithi watoto watoto wako. Sasa wewe saa hii Yesu akwambie kuja. Sasa mwanzako si ndio watu wataacha kulipa madeni? Ya chama, sijui ya nani, ya nani na nani. Are you getting that? Yes. Saa hizi kitu itendeke, God forbid, uende binguni. Uliza mwenzako saa hii. Uende tu. Uende ukiedaga. Uende ukiedanga. Na hiyo miaka uko nayo. Hiyo miaka uko nayo. And you are not crying a cry of change. Ukikuja hata wakati ambapo tunaomba, wewe ndio unaangalia wengine. Wewe ni inspector. Nikutana na mke mwingine wa mchungaji, tulikuwa na yeye conference, alikuwa ananiambia yeye alikuanga inspector wao wengine, anasema akiwa yuko na shida, hata nilimwambia tu. Sasa hivi ananiambia ni analia, anafanya cocktail ya makamasi, mate, kila kitu. Liza mwenzako, wewe ni inspector. Ukikuja unaangalia. Praise the Lord. Amen. Sema Bwana nikomboe. Bwana nikomboe. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Tonight. Say tonight. Tonight. I align myself. I align myself with my season. With my season. I cannot afford. I cannot afford to miss this season. To miss this season. In Jesus' name. In Jesus' name. Can you say amen? Amen. Shout a believing amen. Amen. So God picked somebody by the name Cyrus. Kwa hivyo mtu Mungu akachukua mtu fulani aliyekuwa anaitwa Cyrus. The entire nation. Ila taifa nzima. The priest. Makuhani. And everyone in the nation of Israel. Na kila mmoja katika taifa la Israeli. No one was available. Hakuna yule alikuwa anapatikana. No one could align himself or herself. Hakuna mwenye angejipanga with a plan. Or the purpose of God. Kulingana na mpango wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Amen. Mungu akaangalia kadhalika yote, akaona hakuna yule ako tayari, akapick mtu wa dunia. That is why wengine mnakaa kanisani mnakolea. Unajua ukikolea, inaambia ngwa dini ikikolea inalewa. Na Wakristo wengi ni walevi wa dini. Ulikuja ukiongea na tanks, ulikuja ukiwa unapiga magoti, ulikuja ukiwa unalilia Mungu, ulikuja church, tamaa yako ilikuwa Mungu, ukapewa tu kuwa mtu wa protocol. Ukaitwa chairman, ukaitwa challenge, ukaingia kwa press, kutoka hapo ukawa mkubwa. Hata utakuwa uedagi. Bwana asifiwe sana. Amen. Hata Mungu akiitana, unasema ni our babies. Our newcomers. Sababu umekuwa boss. You are no longer a worshipper. You are no longer a worshipper. You have become big in your own eyes. Sasa Mungu alipowaangalia wote, ni kama wakati wa Mary, the mother of Jesus. Haikuwa imeandikwa, imenakiliwa anywhere in the Bible ya kwamba Mary, Virgin Mary, ni yeye atamzaa Kristo. Hapana. Mzimu ulikuja. Luke chapter number 1. A season came. Na season ilipokuja, kuko na watu wawili hapa wa muhimu sana. Mmoja ni chief priest Zakaria. Kuhani mkuu ambaye anaenda ku represent watu to the Holy of Holies. Lakini season ilipo knock, aelewi, anaongea matope. Anaongea matope. Anaambia Gabriel, hii kitu kuzaa tuliachana nayo. Tulingojea Mungu na tukaacha. In other words, this message is late. Gabriel akamwambia lugha kama hiyo, kule nimetoka aiongee yangu. Na kwa sababu season imefika, lazima Yohana haje ili atengeneze njia kwa sababu ya Mwokozi. You'll be dumped. Utakuwa bubu mpaka uone haya mambo yakitendeka. Yes. A simple girl ambaye akuwa na chochote, the same angel appears to her.
na ana announce season, anasalimiwa. Wacha ni kuambia salamu zingine si salamu. That is why you should be very careful, very careful. Hata ukikutana na watu wengine wa Mungu akikwambia bless you, don't take it lightly. Mariam akasalimiwa na salamu ambazo hazikuwa za kawaida, na akaambiwa the intention of God, akaambiwa the season, the onset of the season. Akasema let it be so to your handmaid servant, I am ready for this assignment. Na wewe ninakuomba using'ang'ane. Na mjua umeubiriwa na watu wengi, na juu umesikia maunabii mengi, lakini this time round sema Bwana, let it be so to your handmaid servant. Amen. Praise the Lord. Amen. Am I talking to us? Yes. Na Mariamu alipo seize the season, akasema yeye ni mbarikiwa kuliko wanawake wote. Mpaka wakati anaenda kuona kazini yake Elizabeth anajawa na roho, Yohana akiwa kwa tumbo, na Elizabeth anasema, maana Elizabeth alikuwa anaelewa, akasema nimepata kibali cha aina gani kutembelewa na mama. Aoni mtoto wa 12 years, anaona mama wa Bwana wangu Yesu. Amen. Maana alikuwa anaelewa, alikuwa anaongea ndani ya roho. Kwa hivyo seasons are received in the spirit. Amen. Season brings light. I said season brings light. Amen. So when God releases a season, okay, it means all manner of darkness has come to an end. Amen. And tonight I have come to declare, let there be light in your life. Amen. Let there be light in your life. Amen. Let there be light in your family. Amen. Let there be light in your marriage. Amen. Let there be light in your business. Yes. Let there be light in your health. Amen. I said let there be light in Jesus' name. Amen. Amen. Going back now, because of my time, saa zangu zikiisha, mutaniambia, mimi naweza ubiri hapa mpaka asubuhi, 6. Mm. Are we together? Yes. So, zikiisha munifanyie kidole hivi watoto wangu. Bwana asifiwe sana. Amen. Now, this man, mtu huyu, ambaye alikuwa uneven, hakuwa anajua Mungu, hakuwa anaelewa chochote, lakini Mungu anamchukua kwa mkono wake wa kuume, to do what? To subdue nations before him. Amen. So when God gives you an onset of a season, sasa Mungu akikupa kupa mwamko mpya wa majira yako, you step into a mandate. Unaingia katika jukumu. I said you step into your mandate. Amen. And some of us tonight here, you are stepping into your mandate. Amen. I said some of us here tonight, you are stepping into your mandate. Amen. So this man was empowered to subdue nations before. Amen. Mtuyo akatiwa nguvu ya kufinyilia mataifa. And I'll lose the loins of kings. Nitafungua viuno vya wafalme, to open before him two livid gates. Kufungua mbele yako malango. Amen. All right. Bwana asifiwe. Amen. Gate ambazo ziko na milango miwili, si ile gate